Now, it is a good afternoon. And when I say it is a good afternoon, it is a good afternoon. Mtangazaji, pengine sisi umusikia tu kwa redio, kwa mtandao. Lakini kwa sasa, na ningetaka tuwe makini. Kwa sababu, nataka kwanza nialike Bwana Miringu. Bwana Miringu, ili amkaribishe mgeni wetu. Atasema nasi kwa dakika chache tu. Kwa sababu hatutaki kuchukua muda mrefu. Na tungetaka wanafunzi tuweze kuwa wasikivu. Tusikize wale ambao hufikiria ati Kiswahili ni somo ambalo watu waweza wakafaulu. Basi muone mtu ambaye amefaulu katika somo la Kiswahili. Yeye maisha anayoishi ni somo la Kiswahili kwa sababu yeye anaweza zungumza Kiswahili kwa ufasaha. Na wewe ni mwanafunzi, una bahati sana. Una bahati sana. Kwa kwamba siku ya leo utasikia kutoka kwa wale ambao wamefaulu katika somo la Kiswahili. Na Kiswahili ndicho wanachoishi. Therefore, it is important, boys and girls. This is not just any other assembly. Bwana Miringu, please speak. Wanafunzi wa mjambo. Hatujambo mwalimu, shikamoo mwalimu. Marhaba, ni furaha yangu kuwaona hapa. Kama alivyotanguliza kusema bwana mkurugenzi wetu, leo sio siku ya kawaida tu. Hii gwaride ya leo ni kwa sababu tuna baraka kubwa kuwa na wageni ambao wametutembelea. Tumekuwa tukiona hapa wanafunzi tuliofunza wakija. Sasa leo tuna mgeni maalum. Mgeni ambaye mkurugenzi amesema ni mwandishi wa vitabu, ni mwalimu na ni mtangazaji. Unaelewa na wanafunzi? Naam. Wewe utakaposoma Kiswahili usome vizuri, maisha yako yawe mazuri, utakuona kwenye runinga ukiwa mtangazaji, ukiwa balozi wa Kiswahili popote pale utakapokuwa. Na Kiswahili ulipa. Kwa tunasema Kiswahili ulipa. Sasa nataka kwa dakika chache tumkaribishe mgeni wetu mwalimu Hassan, mwana wa Ali. Umekuwa ukimsikia kwenye wangapi wamemsikia kwenye runinga ama wamemuona kwenye redio? Hakujawahi? Haya, tukaribishe. Karibu mgeni wetu. Inaonekana mmoja wenu akinipa tai, naweza nikajificha miongoni mwenu nikasoma na nyinyi, eh? Nafurahi sana. Na angeniambia mkurugenzi kwamba naja kuzungumza.